Nikukaribisha kwenye kipindi cha Tazameni Tanzania, kipindi kinachokuletea simulizi za kweli na za kusisimua za kuhusu maisha yetu sisi wa Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kukuletea simulizi za kweli na za kusisimua. Na kwa kuanza, tupate simulizi ifuatayo. Jina langu ni Thomas Richard Mafie. Ni kijana Mtanzania na nimezaliwa kijiji cha Imbaseni ambayo iko wilaya Rumeru. Shule ya msingi nimesoma Imbaseni, ni shule ambayo iko wilaya Rumeru. Shule ya sekondari nimesoma Kilosa, wanasema wanaita ni maarufu kwa jina la Kizunguzi. Kidato cha tano na sita nimesoma Old Moshi, na chuo nimesoma Chuo Kikuu Dar es Salaam. Mwaka 2010 nilipomaliza chuo. Ni kipindi hasa ni kigumu kwa wanaohitimu sana. Ni kipindi kigumu. Wengi wanategemea wakimaliza tu wapate kazi. Na nilitafuta kazi lakini ikawa ni shida sana. Mpaka ikabidi nikubali kazi ambayo haikuwa na mshahara mkubwa ambao nilikuwa nategemea, lakini nilikuwa na lengo kwamba nitajiendeleza. Lazima kuwa careful sana. Miaka mitano hiyo ilinisaidia. Tulikutana vijana wanne wote ambao tulikuwa tumeajiriwa sehemu moja, na katika kuongeaongea tukawa kila tukipiga story tunasema kila mtu anaelezea kitu anachotaka, tukajikuta wote tuna kitu ambacho tunasema ni common. Hapo ndio tulipoweza kuanzisha Photons. Tulikuja, of course, tulikuwa na idea tofauti, jina ilikuwa tofauti, lakini baadaye at last, baada ya kukusanya yale maoni pamoja, tukaanzisha Photons. Guys, Vincent, tupe feedback. Mzigo umekaribia kufika. Tuna ndoto nyingi, sio tutaka kuja kuexpand hapa mbeleni, tutatoa huduma nyingi zaidi, lakini core business yetu ni shati endele kustola. Zaliwa kijijini, kwanza imenipa kuelewa changamoto zilizoko kijijini. Kwa sababu mimi na background ya kijijini, nikawa naelewa kabisa kwamba tatizo kubwa ni nishati. Na watu wa vijijini kupata nishati ni ngumu sana. Kwa hivyo nikaona sasa eneo nilipo ni sahihi, na naamini kwamba nitaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine kuweza kuleta upatikanaji wa nishati. Sisi Photons tunachoamini kwamba kila mtu ana mahitaji yake tofauti. Kwamba sisi tuna design system kutokana na mahitaji ya mteja. Tofauti na wengine ambao wanaleta tu package ambayo ni fixed, kwamba amekupa wewe system ambayo nakupa wewe ni sawa na inampa mwenzako. Lakini kiukweli matumizi yanatofautiana sana. Mradi wa Mshirati ni mradi ambao tunaamini itatatua changamoto ya maji, hasa kwenye upande wa nishati. Unajua, ukisha kuwa na nishati utaweza kutatua changamoto za maji, kwa sababu ukipata nishati utapata kitu cha kuweza kupump yale maji yakapatikana. Kwenye huduma za afya pia nishati ni muhimu kule. Kuwepo na health centers ambazo hazina nishati, na maana zile dawa hata kuhifadhiwa zinaweza kuharibika. Kule wana ziwa, wana maji mengi kweli.
lakini umbali kutoka ziwa mpaka hospitali inahitajika nguvu au nishati ya kuweza kuweza kutoa yale maji kutoka ziwani kupeleka hospitali. Kwa sababu ukiwa na maji tu ziwani ni kazi ngumu. Uwezi kawa kila siku na beba dumu nenda kuchota ziwani. Kwa hivyo mfumo wa sola wa kupampu maji kwa sola ni mfumo ambao tunaamini ni bora kabisa. Kuna mifumo mingine ambayo inatumia umeme wa kawaida. Tatizo lake ni kuna matatizo mengi. Tatizo la kwanza ni ile bili haina kikomo, kwamba utakuwa unalipa bili tu kila mwezi. Lakini umeme wa jua ukishafunga unafika miaka 15 hamna kulipia bili. Ndio faida ya kwanza. Umeme wake hauwezi kuharibu pump. Na hamna maji, kwa hiyo lazima pump itarun dry. Najua eneo letu tumebarikiwa na Mungu, tunajua kila wakati. Hatuwezi tukasema kuna kipindi hamna jua tutapata maji. Pia changamoto kwenye umeme kuna kitu kinaitwa voltage, huwa inaweza ka fluctuate. Na hicho kitu ni kibaya kwa vifaa vya kielektroniki pamoja hata na pump. Hii kazi yake ni kukaza. Kwa kuna kama nani? Yes, umeona hizi ukizwani zinakuwa drain. Nafikiri usimjaji mtu kwa kumwangalia labda umbo lake au kumwangalia umri wake. Mjaji kwa kumwangalia ufanisi wake wa kazi unaofanyika. Vijana hawa kwa umri wao na kazi wanayoifanya, ukifika uweze kuamini. Lakini kazi inakwenda vizuri na unaona wanavyokuwa na uhakika wanachokifanya. Na vile vile wako wazi katika kuelezea transparency na wanashirikisha. Wanatokiangalia pastoral management wanayo, wanashirikisha hata katika mnapokupanga na wanatoa mawazo yao. Na ufanisi mkubwa katika kazi yao. Ufanisi ambao umefanya mradi wetu mmoja wa odi ya kina mama hapo hospitalini kutokea nishati ya jua. Na ni mradi ambao umekuwa una ufanisi mkubwa, ikiwa na maana kwamba umekuwa ukifanyika vizuri. Alafu pili, wameweza kuweka mradi mwingine katika chumba cha upasuaji. Kwa hiyo kwa kuangalia kazi ambazo zilizofanywa hapa Shirati hospitali teule ya wilaya ambayo iko chini ya kanisa la Meno Tanzania, kwa hiyo hata wakati sisi tunaandika hii proposal kuomba ufadhili, tulibidi tuwasiliane na mashirika kadhaa mbalimbali. Lakini Fortunes walikuwa mstari wa mbele sana kutushauri, na sisi tulikuwa tunaangalia, kwa sababu na sisi na vivyo tulikuwa tuna nafasi yetu ya elimu yetu kuangalia kama tunaweza kupata kitu ambacho ni kizuri na kikadumu kwa muda mrefu, ikiwa na maana kwamba sustainable. Hataki vitu vya leo vimefanyika baada ya muda wa mwaka mmoja vimekwisha. Kuna baadhi ya magonjwa ya kuambukiza kutokana na shida ya maji imechangia kiasi kikubwa kutokana na shida ya maji ya Shirati. Na hata wagonjwa wengi walikuwa wanataabika, manesi walikuwa wanapata shida sana wauguzi jinsi ya kuendesha hospitali kwa usafi. Tumejitahidi kuendesha usafi, lakini kuna wakati maji yanakuwa ni tatizo, kwa sababu kwanza kuna shida ya ulipaji wa hizi ankara ambayo inakuwa ni gharama kubwa. Hiyo idara ya maji ilikuwa inajitahidi, lakini kwa kuangalia kwamba hata learning cost yao ilikuwa iko juu sana. Na hata wao tulipokuwa tunaongea nao wanafikiria kwamba ni vizuri kutumia nishati ya jua, kwa sababu lazima uangalie kuwa more efficiently. Ya unaweza kutumia resources kidogo lakini uzalishaji mkubwa kwa gharama nafuu. Hospitali ya Shirati sasa itakuwa na maji mengi, wagonjwa watakuwa na maji ya kutosha matente ward, na itasaidia hata kupunguza masuala ya maambukizi ya magonjwa yaliyokuwa yanambatana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikadipa siku hii. Na tunafanya pia miradi kwa ajili ya solar water heating systems. Hii ni mifumo maalum kwa ajili ya kuchemsha tu maji. Ni tofauti kidogo na mifumo mingine ya kuendesha taa au vitu vingine. Yenyewe ni hata inavyofanya kazi ni tofauti kidogo, lakini inatumia pia nguvu ya jua. Tunafanya pia miradi mikubwa kwa ajili ya mashule, hata viwanda vidogo sio tumeanza nao. Na pia huduma inaitwa energy efficiency. Ni namna ya kuleta matumizi bora kwenye taasisi tofauti tofauti. Huduma hii tumeanzisha kwa sababu tumegundua kwamba wengi wajui namna ya kutumia nishati. Sababu pia sio lazima iwe nishati ya jua tu, hata nishati ya kawaida uwe na umeme wako wa TANESCO. Lakini mtu anaweza kukutana lipa bili 70,000
lakini angeweza kulipa 10,000. Binafsi ni wapongeze vijana wenzangu, Thomas na Nzie, kwa kazi nzuri wanaoifanya. Wito kwa vijana wenzangu kuzitazama changamoto zizopo kwenye jamii na kuzibadilisha kuwa fursa. Unakumbuka kile kipengele chetu cha mbalishano wa kazi? Usikae mbali na luninga yako, kitakujia hivi punde. Lakini kwa sasa, tupate simulizi ifuatayo. Zao la ndizi ni moja wapo ya chakula kikuu hususani kwa wenyeji wa mikoa ya kaskazini mwa Tanzania, ikiwemo mkoa wa Arusha. Baada ya ndizi kukatwa, mabaki yake kama vile mgomba, majani ya mgomba, ua la mkungu wa ndizi, vyote hivi hutumika kama chakula cha mifugo. Ua hili la mkungu wa ndizi hujulikana kama nginana kwa kabila la Kimeru na Kimasai ambao ni wenyeji wa mkoa wa Arusha. Hili ni ushika nginana, itumika kwa kulisha mifugo. Hii ni nginana. Natumia kwa kukatia kondoo, mbuzi, mee na ng'ombe vile vile. Mama Jeni ni mwenyeji wa kijiji cha Poli, wilaya ya Arumeru katika mkoa wa Arusha, ambaye anajishughulisha na kazi za uuzaji wa mboga mboga. Yeye, ua hili la mkungu wa ndizi, ana matumizi tofauti na watu wengine. Hii mboga ya nginana nilijua kutokana na kwa rafiki yangu ambaye alikuwa anatumia. Ndipo akaniambia kuwa hiyo ni mboga, alikuwa sielewi kwamba ni mboga. Kabla sijaila ile mboga, nilidhani kwamba ingekuwa na ukakasi sana. Lakini baada ya kuiandaa, haikuwa na ukakasi kutokana na ile maandalizi na ilikuwa ni mboga nzuri sana. Na hapa ndipo Mama Jeni anatupeleka kwenye mapishi ya nginana. Hii yote inakuwa ni chakula cha mbuzi, cha ng'ombe huko. Hizi za nje zinakuwa hazifai kwa sababu zinakuwa tayari zina ukakasa, afu pia ni ngumu, hazitaiva vizuri kama hizi za ndani. Nginana inayofaa kupikwa sana ambayo haina ukakasi mwingi ni nginana ya ndizi kisukari, nginana ya ndizi mshare na Uganda. Hizo zinafaa. Nikisha kata hivi mboga ya nginana, naiosha. Nikisha maliza kuosha na mwaga maji, narudisha maji mengine kwenye chombo, naweka tena chumvi kidogo, ninaosha tena, na mwaga, naangalia kama ukakasi umepungua, kama hujapungua naweka tena maji kama mara tatu inatosha. Ambacho kinaondoa ule ukakasi ni ile chumvi ninayotumia kwenye maji. Naacha maji haya hivi hivi, ikifikia muda ule wa kuweka jikoni, utaiko bado kwenye yale yale maji. Hii siwe nyeusi yani. Siku ya kwanza kuipika hapa nyumbani kwangu, niliandaa wakati hawapo watu wa nyumbani, yani mzee na watoto. Mimi nilikuwa shuleni, nikarudi, nikakuta mama kapika mboga, tukala, tukamaliza, ndo nikamwambia mama leo umepika kabichi, akasema wala sio kabichi. Leo nimekula mboga geni sana ya nginana. Mbona hata hatujatambua kwamba ni nginana? Kumbe nginana ni mboga nzuri tu. Usingetuambia, tusingefikiri kwamba ni nginana. Tulielewa kama ni kabichi. Kuiva kwa nginana inachukua muda mchache tu, kama nusu saa vile na kuwa tayari. Imesha kuwa brown. Ili viungo vyangu vitoke kiurembo urembo ule, ndio maana sikuweka muda ule kwanza. Ninaangalia kwanza chumvi kabla sijaweka, kwa sababu tayari mboga yangu niliosha kwa chumvi. Kama ile testi iliyobaki inatosha kwa kutumia, au kama haitoshi niongeze chumvi yangu. Chumvi yangu inatosha.
alihitaji kuongeza tena. Unaweza kutumia kwa vyakula kama kwa kulia wali, ugali, yani haina mpaka kwamba utatumia kwa chakula gani. Uwezi jua kwamba hii ni nginana ina ladha nzuri kweli. Mtu akinipikia mimi siwezi kula sababu najua ni chakula cha mifugo. Hii mtu akipika siwezi kula kwa sababu kwanza ina makakasi. Pili mimi mwenyewe siwezi nikaamini kwa ni chakula nikala. Hata kidogo. Mimi pia sikuamini kuwa nginana inaweza kupikwa na kutumika kama mboga. Hivyo inabidi na mimi kuionja ili kujua ladha yake. Kwa hiyo wengi ambao hawaitumii ninazidi kuwashauri waitumie kama mboga. Uweze amini kwamba ni nginana, angalia yenyewe rangi yake ilivyo na ni pam kweli, yani njoo na uone. Naamini unaendelea kufurahia simulizi za kweli za Tazameni Tanzania. Bado tuna mambo mengi mazuri yatakujia mara baada ya mapumziko mafupi. Kwa sasa niko na mama hapa. Mama, utueleze jina lako ni nani? Mimi naitwa Sabina Pius Njao. Nikupongeze na kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Asante sana. Ikitokea leo hii unabadilishana kazi, labda ungependa ubadilishwe na kazi hipi? Yote ile sana sana napendelea kazi ya ualimu. Hongera sana mama kwa kuwa tayari kubadilishana kazi. Lakini kwa siku ya leo, badilishano wetu wa kazi ni huu ufuatao. Katika badilishano wetu wa kazi wiki hii, tumeamua kubadilisha bwana Ombeni anayefanya kazi ya ufugaji kuku. Mimi ni mjasiriamali wa kati. Mimi ninajishughulisha na uzalishaji wa vifaranga chotara wa kuku aina mbalimbali. Na katika orodha ya watu ambao tumeamua kubadilisha kazi, tumeamua kubadilisha bwana Ombeni na mimi ni msanii, ni performer. Kazi yangu mimi kuburudisha watu pamoja na kuelimisha. Na shughuli zangu mimi nazifanya kwa kuperform katika masemu mbalimbali, lakini pia na kufundisha. Kwa hiyo nakuwa nafanya show lakini pia nafundisha watoto na watu wazima pia. Kumtengeneza kuku kwa maana ya kumtoa kwenye kifaranga mpaka aje kuwa kuku ni kazi kubwa. Kuna changamoto za magonjwa, kuna changamoto za hatari mbalimbali zinatokea. Sasa hivi mazingira yanabadilika kila siku. Kwa kweli kuna changamoto. Kuna baadhi ya watu ambao hawana uelewa mzuri, nazungumzia jamii zetu hizi. Ikitokea mmepata kazi mahali mnakwenda kufanya, mwingine anakudharau kwa kujilazimisha kudharau. Lakini baada ya kuonyesha ulichonacho mwisho wa siku, basi ana respect inakuja. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, watu kutuchukulia tofauti na tulivyo. Kuna watu wanaamini kwamba watu tunafanya shughuli za namna hii wauni wauni, labda labda watu fulani hivi wa chini sana kwenye maisha. Yaani watu wengi wanaamini hivyo wakati sivyo. Je, uko tayari kubadilishwa kazi? Wala hamna shida. Ni ngumu kidogo. Bora tu iwe kazi nzuri. Niko tayari. Una hofu yoyote? Hofu sina hofu. Na hofu kwa sababu inawezekana nikabadilishwa kazi ambayo ina changamoto kubwa kwangu. Basi tumeamua kubadilisha kazi wewe na mfuga kuku. Sawa, mfanya sarakasi. Mfanya sarakasi. Yaani kwa mimi mfanya sarakasi. Sawa, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Naweza nikawa ni vituko yani. Kama nitafanya sarakasi naona kama nitashindwa. Na katika mbalishano huu wa kazi, tuliamua kumchukua bwana Awadhi na kumpeleka kwa Ombeni, ambapo kila mmoja alichukua nafasi kumweleza mwenzake kuhusu kazi yake. Kwanza kabisa, kama mtu anataka kuja kununua vifaranga tunamuuzia hapa mayai ya mitamio.
Haya amefanyaje? Vitamini tayari. Tumaye ameatamia. Leo ni siku yangu ya kubadilishana kazi na bwana Ulio. Nashukuru amenikaribisha vizuri sana, amenionyesha vitu vingi ambavyo sikuwahi kuvifikiria kusema kweli. Nimeenjoy sehemu kubwa, nimekutana na mazingira fulani mengine. Nimepesi ukiaona lakini kwa kuyafanya magumu. 19/20/21. Ona fungua tu acha hapo. Angalia mzigo wako kama umetoka mwezi na. Sarakasi bwana ni kitu kipana kidogo. Ni kitu kipana kidogo lakini sio kitu kigumu kama watu wanavyodhani. Ni kitu chepesi. Alinipokea pale, tukapiga stone 2-3. Akanieleza inavyokuwa, nikabadilisha, nikavaa jezi zile. Nikaenda ndo tukaanza kurusharusha kofia zile. Na kwa kweli nimeona ni sio rahisi sana, lakini ukiwa serious inaweza kuwa ni kazi tu rahisi. Tunakwenda hatua tatu sasa. 1, 2 unavua, 3 unavaa. Sawa? Sawa, hatua tatu. Twende. 1, 2 toa, 3 vaa. Ukitoa yani atua hii hapa 2-3. Umeipata? Safi. Twende zao kwa tatu. 1, 2 unatoa, 3 unavaa. Yes. Umeona? Atua tatu sasa. Tumekwenda. Rudia tena mara moja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Ah, ngoja tukurudi kidogo. Twende turudie tena, sio mbaya. Nzuri. Twende tena. Hii unaweza ukafanya sehemu, unaweza ukafanya hapa. Au kafanya kifuani. Unaweza ukatoma kifuani pap. Kwanza ile hatua ya kuikamata ile sindano yenyewe, kwa sababu ni sindano fulani ya tofauti sana. Lakini pia hatua nyingine ni ile ya kumchoma sindano kifaranga, kwa sababu kuna namna fulani unafanya kama unaminya kwenye shingo, unaweza kusema labda unamuua. Lakini si hivyo. Kwa hiyo ile ilinishangaza na ilinipa uoga mara ya kwanza, lakini mwisho siku nikazoea, nikaweza kuachoma sindano. Kidogo nimeweza chache, lakini kuna ile ya hewani ndio imenishinda. Hiyo no. Ah, ile mimi nimeona sababu ni kazi ya mtu afu kubwani, afu ile yenyewe mikubwa, usije ukaruka ukajikuta unavunja mgongo. kidogo ndio maana nimeogopa hapo. Ile nayo ilikuwa mtihani sana kwa sababu kwanza kumenya kifaranga unahisi kama yani siyo kama unamuumiza, kwa sababu unammenya mwingine unakuta bado yuko katika mazingira ya ubichi kabisa. Alafu hali nyingine sasa kushika ule ubichi nao mtihani mwingine kabisa. Namna kushika ule ubichi na kumshika, unaweza kusema labda unamnyofua hata mbawa labda. Wakati huo kumbe sio. Na wakati unamnyofua unakuta labda sauti tu, kitu ambacho utakipata ni sauti peke yake. Lakini anakuwa katika hali ya ulaini na amejishika kabisa hivi, atingishiki bawa wala nini. Na shingo kwa kawaida inaingia ndani, kwa kichwa kinakuwa kimefunikwa na tumbo na ubavu wake anakuwa amefunikwa kabisa ndani. Kwa kinachotokea pale huwa unachosikia ni sauti tu. Unamsikia sauti tu. Kwa hiyo baada ya kufungua unatafuta kichwa kiko wapi, unatoa kichwa, basi sio mbaya, mambo yanaendelea. Kweli nimekuwa inspired sana. Ni vitu ambavyo nilikuwa naona ni vigumu, lakini kumbe ni vipesi. Japo vinataka kujifunza kidogo na uwe serious na mazoezi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, na sio kama nilikuwa nafikiri kwamba unavorusharusha sijui kofia nini. Sasa tukao tunahisi kama labda ni nguvu za giza. Kwa hiyo leo nimeona kwamba ni mambo ambayo yanawezekana tu. Cha msingi ufanye mazoezi na kwanza wewe upende. Wakati nikiendelea kufanya zile shughuli pale, kuna vitu nilikuwa nawaza kwamba hata kama wewe ni daktari ama hata kama wewe ni mtu fulani, labda kama una nia unaweza ukafanya kitu kingine, ukajifunza, ukataka kuwa karibu na mtu anayefanya hiyo kitu, ukamuomba akusaidie mawazo, anafanya nini, kile kitu kinahitaji nini, unaweza kufanya. Na mimi kusema kweli kuna kitu kikubwa sana ambacho nimekipata.
tuko kwenye gari labda ile ya kubeba uchafu, simdharau, sio kama kichaa yuko pale. Anafanya makusudi kwamba anajua baadaye kuna kitu mtapata. Sitakuwa sijamdisturb mtu, sijamuomba ndugu, sijaiba. Yaani nimefanya mimi kazi ya mikono yangu na Mungu amenibariki. Tuheshimu kazi kwa sababu kazi ni kazi. Kama una maoni au ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia anwani zifuatazo. Na kwa kufikia hapa, natamatisha kipindi cha Tazameni Tanzania kwa siku hii ya leo. Ulikuwa na mimi Godson Ruben, usikose kipindi kijacho.